Kuna imani ambayo imejengeka kwamba watu wengi wanaamini mwalimu hawezi kuwa tajiri. Unawajibu nini? Kimsingi hiyo ni fikra na imani kama ulivyosema mwenyewe mwandishi, lakini kimsingi hakuna mtu aliyeumbiwa umaskini. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuwa tajiri. Cha msingi ni namna anavyowekeza muda, jitihada na rasilimali alizonazo kwenye kuzalisha mali. Vipi, umewahi kubezwa au kudharauliwa sababu wewe ni mwalimu? Unaweza nimewahi, lakini sijawahi kuambiwa, lakini unaweza kuwa katika mazungumzo na watu ukaona wanavyokuchukulia ukahisi kwamba hao wananichukulia mtu wa kawaida au mtu fulani kwa sababu nimejitambulisha, natambulika kama mwalimu. Kwa hiyo hilo huwa tunaweza kulitambua, lakini sisi walimu tunaishi na jamii na watu tofauti tofauti, tunaweza kutambua na kujua kabisa kwamba huyu anakubeza au la. Sawa, pengine tatizo ni nini? Kimsingi mimi naona ni jamii, ni mtazamo tu wa jamii, kwa sababu pengine kutokana na uhalisia uliopo kwa walimu wachache, kama tunavyojua kwamba kundi la walimu ni wengi. Kwa hiyo inawezekana katika kundi hilo wapo wachache ambao mambo haya hayaendi vizuri. Kwa hiyo kila mmoja wanapomtazama na kumsoma kama mwalimu wanahisi wakirejea kwa yule ambaye labda hayuko vizuri, wakahisi kwamba walimu wote wako hivyo, lakini kiuhalisia walimu ni kazi kama zilivyo kazi nyingine na ni kazi yenye heshima yake. Ukweli ni upi? Mshahara wa walimu unatosha kuishi maisha unayotaka au vipi? Kimsingi tukisema maisha unayoyataka, kila mtu anatamani maisha ya juu sana, kwa maana ya kutamani, lakini kiuhalisia tunaposema maisha tunaangalia mambo ya msingi. Kwa hiyo mwalimu ni mtu ambaye kimsingi kwanza apatikane kwenye kima cha chini cha kipato cha mwajiriwa, lakini pia ni mtu ambaye anajitosheleza. Walimu walio wengi wamejenga, wana usafiri wao, wana maisha yao bora kabisa. Sawa, ni lini uligundua kuwa ajira pekee haitoshi? Mimi hilo nilitambua tangu nilipokuwa nasoma. Nilikuwa naona watumishi, walimu walionifundisha, nilikuwa naona wale walimu ambao unakuta wanachanganya mambo ajira na mambo mengine, walikuwa naona kabisa wanafanikiwa. Na unawaona kwamba ni watu wenye furaha, wana maisha fulani ambao unatamani na wewe uwe kama wao. Kwa hiyo swala la kuchanganya shughuli tofauti tofauti ni kitu cha msingi kwa mtu yoyote. Je, kuna mwezi ambao kilimo kimekuzidi mshahara mara 5 au zaidi? Inatokea mara nyingi tu. Kwa mfano mimi katika shughuli zangu mimi nafanya kilimo cha parachichi. Kuna wakati ukifanya mauzo unaona kabisa unachokipata ni kingi kuliko mshahara. Mwaka unaweza kufikia kiasi gani na pengine mshahara unaweza kaingia mara ngapi kutokana na kipato ambacho unakiingiza kwenye parachichi? Mimi kwa mwaka katika kipato changu cha parachichi naweza kupata kati ya milioni 12 mpaka 15, ambazo kimsingi ukienda kwenye swala la mshahara ni almost mshahara wa mwaka na kidogo. Umeona? Mshahara wa mwaka na kidogo. Kwa hiyo ukiangalia mshahara na kipato ninachopata shambani, unaona kama nawekeza nguvu zangu moja kwa moja shambani, unaona kwamba shambani pengine ingekuwa unapata kiasi kikubwa zaidi. Lakini kama nilivyosema awali, swala la shamba haliwezi kana nakupa kipato muda wote kama ilivyo kwenye ajira ambako kila mwezi unapata kipato. Kwa hivyo vitu viwili ni muhimu kuchanganya. Kupitia ule mshahara wake anaweza kaugawa vipi? Anaweza kagawa kwa asilimia ngapi, atumie asilimia ngapi aingize kwenye kilimo? Wewe ulifanyaje? Kimsingi mshahara ule ukichukua asilimia ile 100 ya mshahara unaoipata au kipato unachokipata kwa asilimia 100, huwa tunashauriwa kwamba walau kigawe kwa asilimia 30 iwe mipango endelevu kwa maana ya uwekezaji. Asilimia 30 unaweza kuipeleka kwenye matumizi, asilimia 30 ukaweka mambo ya dharura, lakini asilimia 10 ile ndio ukaweka mambo ya kawaida ya kiburudani na nini na vitu vingine ambavyo vya kujiburudisha. Kwa hiyo ukiweka asilimia 30 ya kipato unachokipata ukasema uingize kama mtaji na ukawekeza kwa muda fulani, unaweza kumudu vizuri kabisa. Ukichukulia gharama za mashamba kwa mikoa kama hii ya Nyanda za Juu Kusini ni bei za kawaida sana. Wewe ulianza na shilingi ngapi kuingia kwenye shamba? Mimi kwa mfano shamba langu hili nilinunua kama viwanja. Nilinunua kwa shilingi, ni eneo lina ukubwa kama wa viwanja vikubwa 3 na kidogo. Lakini nilinunua kwa shilingi milioni 1.6 ambao ukitazama niliwekeza kwa kipindi kama cha miezi 3-4 hivi. Nikawa tayari hiyo pesa nimeipata. Kwa hiyo nikanunua na baadaye nikaanza kupanda miche niliandaa mwenyewe, na baadaye nikaanza kuchimba mashimo kwa gharama ndogo ya shilingi 1000 shimo kwa kipindi kile.
na baadaye nikapanda miti ambayo kwa kweli mpaka sasa imeshanirudishia mara nyingi sana ya gharama niliyoianzia. Shamba langu hili lina umri kama wa miaka 5 tangu nilipoanza kuliandaa, lakini tangu nimeanza kuvuna mwaka wa kwanza nilianza kuvuna kidogo kama takribani nusu tani za parachichi ambazo ukiangalia nilipata kama shilingi milioni 1 hivi, na baadaye nimeendelea kwa mwaka unaofuata nikapata kama milioni 1.5, nikaja milioni 2, nikaja milioni 3, lakini kwa sasa kidogo naona kuna mapato. Maana yake nikiangalia sasa, ukichukua uwekezaji ambao tuchukulia wastani, labda gharama za uendeshaji kwa ujumla haziwezi kuzidi shilingi milioni 1 kwa sasa, kwa sababu eneo sio kubwa sana, lakini nikija kuvuna unakuta unapata hizo milioni 10, 12 mpaka 15 hapa. Kwa hiyo faida naiona ni kubwa, faida ni kubwa, lakini pia kuna vibarua 2-3 ambao unaweza kuwatafuta kwa ajili ya kusafisha shamba. Kwa hiyo ukichukua wastani unaweza kusema kwamba katika hizo milioni labda 12 mpaka 15 unaweza katenga kama milioni 2 hadi 3 hivi kwamba hizo zirejeshe shambani kwa maana ya gharama za uendeshaji. Sawa, namwambia nini mwalimu ambaye sasa anakutazama? Mwingine anafikiria labda kununua kiwanja au anafikiria kufanya kitu fulani. Kati ya kilimo na kuwekeza kwenye viwanja, ni kipi kinachoweza kumlipa kwa haraka na aweze kuwa tajiri au aweze kufikia ulipo wewe? Kimsingi haraka viwanja sawa, lakini viwanja unaanza na unawekeza hela kubwa kidogo, lakini pia inaganda kwa muda mrefu. Lakini shambani unanunua shamba, unaanza kidogo kidogo, lakini ile hela inarudi kwa haraka. Na ukishanunua shamba maana yake umeshanunua kiwanja pia, kwa sababu kiwanja ni sehemu ya shamba pia. Kwa hiyo mimi nawashauri shambani ni bora zaidi kuliko kuwekeza kwenye viwanja. Unless kwamba labda umepata viwanja ambavyo unaona viko mjini na viko kifursa zaidi, unaweza kana sehemu la kimkakati kwa maana ya viwanda, labda maduka na nini. Sawa, lakini shambani kwa maeneo ya pembeni kwanza unapata kwa bei nzuri, lakini ina uhakika wa kurudishia hela mapema zaidi kuliko upande wa pili. Sawa, pengine kipindi cha nyuma umeshafanya shughuli nyingine ukiachana na walimu? Mimi wakati nimemaliza chuo nilifanya biashara ndogo ndogo. Kuna wakati nilikuwa nachukua vifaa vya electronics kutoka Zanzibar naleta maeneo ya bara, nilifanya, lakini niliona kidogo napata, lakini changamoto pia nyingi. Lakini naona nilivyoingia kwenye ajira nikaona hii ndio fursa nzuri zaidi, kwa sababu kwanza inakupa fursa ya kufanya yote mambo mawili kwa wepesi zaidi. Ukipewa nafasi tena kama ndo unaanza upya ajira na ukawekeza kwenye kilimo, unajiona wapi? Kimsingi nikijitazama, mimi ni mmoja kati ya wadau ambao nilianza kufikiri nilinunua shamba, lakini sikuingiza nguvu nyingi, nikaa nimegawanya nguvu na hangaika na kujenga pia na kufanya kilimo. Lakini leo hii kama nimerudishwa sasa nianze upya, ningeanza kuwekeza kwanza kabla ya kufikiria kujenga, kwa sababu huku kunalipa na pesa ile unaiona mzunguko wake kiwepesi zaidi kuliko kule nilikuwa naiwekeza. Unakuta kwenye ujenzi unakuta unaingiza ila hairudi, lakini unabaki na jengo, lakini huku ni kuzuri zaidi. Kimsingi ningepata fursa ya kurudi, ningekita zaidi kwenye kilimo. Unaiambia nini jamii kuhusiana kwamba mwalimu anaweza akafanya kitu zaidi ya walimu, akafanya mwalimu akawa tajiri kuliko zani iliyojengeka katika jamii? Kwanza niseme tu kwamba mwalimu ana sifa nyingi. Pamoja na kufundisha, mwalimu anaweza kuwa mfanyabiashara, mwalimu anaweza kuwa mkulima, mwalimu anaweza kuwa mtu wa media kama wewe mwandishi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuko kote tunapita tunawafundisha watu katika maeneo kama hayo. Sasa ni swala tu kwamba mwalimu akijiposition vizuri kwenye mazingira hayo kwa kutazama hizo fursa vizuri, anaweza kwenda vizuri sana. Leo niwaambie walimu waache kuamini kwamba hawawezi, waache kuamini kwamba wanaweza kufanya jambo moja tu la upande wa walimu. Wajaribu kuangalia fursa mbalimbali, hasa zinazopatikana kwenye mkoa wetu wa Njombe. Fursa ya kilimo ikiwa ni sehemu moja hapo muhimu sana. Wewe ni baba, ni mlezi wa familia, ukiachana kazi ya walimu. Vipi wanafunzi wanakutazamaje hapa shuleni kwako ukiwa tayari umeshaanzisha miradi ya kilimo kama hivi? Kwanza wanafurahi. Mimi ninavyowafundisha nawafundisha darasani, lakini pia wananifahamu. Siku za weekend zile huwa wanapita hapo wanaona nimevaa buti, nimevaa mavazi ya kishambani, nakuja shambani, na wakati fulani nashirikiana nao kwenye mazingira ya shuleni, kwa kuwa hata shuleni na shamba la parachichi. Kwa hiyo wanajifunza kitu kwao. Nje ya masomo wanamtazama mwalimu kama mtu ambaye ana fikra zingine nje ya kusoma tu yale anayofundisha darasani, lakini hayo pia anaweza kayaishi
kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo wananifurahia kimsingi. Sawa, pengine huu unawatembeza kwenye shamba hapa kwamba tunafanya hivi na hapa tunafanya hivi ili waweze kuwa na idea. Ya, ni sahihi. Tumekuwa ukiachana na shughuli zile wanazofanya kwenye shamba la shule, kuna wakati fulani nishawahi kuja nao kwa maana ya kuja kujifunza namna ambavyo parachichi mimi ninazihudumia ili na wao waende wakatumia yale maarifa kuendeleza pale shuleni. Kimsingi wanafurahia na nimekuwa nikiwaelekeza hilo. Lakini sisi ni moja ya shule ambazo zinachukua wanafunzi wanaotoka mikoa mbalimbali. Wengine walikuwa wafahamu kama parachichi zinapatikana juu ya mti. Wanapoziona wanafikiri kwamba unachimba kama viazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi watoto wao wanapata kitu cha pekee sana. Na tuna mengi ya kuwafundisha. Sawa, unawaambia nini walimu wengine ambao pengine unao shuleni, wengine hawapo hapa shuleni, wengine wapo maeneo tofauti tofauti, kutumia hizi fursa za muda ule wa ziada ambao labda kuanzia saa 9:30 tunajua kwamba walimu wanakuwa wameshamaliza shughuli zao za shule, na kutumia muda huo kufanya shughuli zao binafsi na siku za weekend? Nashukuru. Kimsingi ni muhimu sana mwalimu atambue kwamba matumizi ya muda ni muhimu, na sisi kama walimu tumefundisha sana katika kada yetu ya ualimu matumizi mazuri ya muda. Ndio maana hata vipindi vimepangwa kwa muda. Kwa hiyo ukichukua ile hali ambayo unaitumia katika ufundishaji na kuileta kwenye maisha yako halisi, inakusaidia sana. Ule muda ambao tunatoka kuanzia saa 9:30, saa 10, masaa karibu 2-3 pale kabla giza halijafika, unaweza kutumia vizuri na ukaweza kuzalisha vitu vya kutosha. Na siku za weekend umeenda Jumamosi, una muda mzuri, lakini siku ya ibada hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo unaenda kanisani kidogo, ukirudi tenga muda kidogo, nenda katumia muda wako kwenye uzalishaji.